Cada teta le llame me. Uy. Tutamalizia ng'ombe ya nini Elias? Maziwa, mori. Ikunywa mingi takupa. Eh. Oya, oya. Kama na ukai ili nyenye maziwa. Ili nyenye maziwa mingi kabisa ikakufa. Matiti mbili anacho mori. Kau suka tanya tanya. Tumjina jata. Tumjina jata nyai. Tumjina. Tuma. Mwachie. Hebu, hebu ni. Masi mingi. Masi mingi. Meja kikombe? Karibu. Ya. Ya. Adi kumulika njeri.